Yes, what's up, YouTubers? Call my name, Joe Foxer TZ. Welcome to the tutorial. Leo nakwenda kukuonyesha kwa namna gani nimetengeneza beat ya D-Voice featured Zuchu, yenda kwa jina nani. Nyimbo mpya kabisa hii, na imefanywa na producer Pablo Mr. LG. Nyimbo yenyewe ina soundi kama hivi. Mr. LG. Ay, sweetie, kuna kitu mimi nataka nikwambie, lakini naogopa utaniona kana wivu hivi. Oh, sweetie, niko nong'oneze wa pembe na sisikie, mara naogopa wataniona kana wivu hivi. Asa sijui ndo kinga, sijui ndo fala, au sijui you. I'm gonna show you the instrument I played. Na jinsi ambavyo nimemixi instrument zangu ambazo nimepiga. Kitu cha kwanza, nimepiga kodi za aina mbili. Kuna kodi ambayo nimepiga katika intro, alafu kuna kodi ambayo nimepiga kwenye verse chorus na verse and chorus. Kwenye intro nimepiga kodi hapa. Kodi ikiwa kama hivi, ili kidogo iweze ku sound interesting, kwa window unabonyeza alt r, alt na r inakuja hivi. Ni randomizer, kwa ajili ya kurandomize sauti. Kwa hapa kuna hii mode x, unaweza ukaipunguza au ukaiongeza huku mode y pia wewe. Pia kuna release, nataka release kwako ikaeje. Lakini kuna velocity, kwa ni wewe unacheza nayo. Nataka unapopeleka hivi, inamaanisha zile noti za juu zilie sana, lakini unaporudisha hivi, inamaanisha noti za chini zilie zaidi ya noti za juu. Mi wanapenda hapa, unaona. Kwa unaweza accept, alafu unasikiliza. Kwa baada ya hapo, unaweza pia uka reduce volume kwa kubonyeza alt x, inakuja hapo. Kwa hiyo unaisikiliza na unazidi kupunguza. Mfano, punguza tena ya kabla nataka isikike hapo. Nakuwa tayari. So lakini pia licha ya hivyo, hapa kwenye piano langu nimeweka stereo shaper. Hii ni kwa ajili ya kusambaza kinanda changu lakini pia nimeweka parametric, nimekata highs na lows, some highs na lows. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho ni kodi ambayo pia kwenye intro. Sasa haya, baada ya hapo nikapiga gitaa. Hii ni gitaa inapatikana kwenye Nexus, inaitwa Nylon Guitar Chorus. Ukiingia kwenye XP Guitars utalikuta. Nimelipiga hivi. Hiki ndo, hii ndio melody ambayo imepigwa kwenye intro. Delay na reverb ya hii nimetumia pale pale kwenye Nexus. Kifungua ma Nexus hivi hapa, unacheza nazo tu hii settings hapa, unapata kitu ambacho mwenyewe unakitaka. Kwa hiyo hapo, kwa kitu ambacho nimeongeza ni hapa solize, kwa ajili ya kulisambaza gitaa langu, lakini pia nikakata highs kidogo kwenye gitaa langu.
sababu kuna kitu nilikuwa nakitaka. Okay. Kitu kingine ni piga rava guitar inaitwa STR Electric. Natoka kwenye strings STR Electric guitar. Hamsini hizi NUC. Nilipiga simple tu like this. Sorry. Piga hivi. Lakini pia kwa kuongeza test naweza ukaislaidisha hii hapa. Kuslide notes una double click kwenye hiyo note, then nafunguka na kuenda tufe cha kwanza, then una accept. Simple tu, unakuwa umetengeneza gitara yako lime sound very interesting. Kitu kingine hapa, ile ile gitaa tena nimelipiga kwa namna nyingine tena. Nilipiga hivi. Alafu tena. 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 Kulingana na sikio langu nilichokuwa nakisikia kwenye beat. Okay? Kitu kingine ni kodi ya pili, ambayo hii kodi nimepiga kwenye kuanzia verse na chorus, yani kitoto kipande cha intro, sehemu zote nimepiga hii kodi. Kama unavyoona hapa, nimejaribu ku randomize sauti zangu. Napenda sana kwa sababu piano lina sound very very interesting. Kama unavyoona nimepiga C major, ambapo nimeanza na chord gani ambayo ni C major, nikapiga G major, nikapiga A minor, nikapiga na F major. Mzunguko huo kwa kumekamilisha mzunguko wa kodi yangu. Lakini pia lile gitaa lile la kwenye Nexus tena, ambapo reverb na delay pia nimetumia hizo hapa hapa. Nimelipiga lakini kwa octave ya chini. Nimelishusha kidogo kwa likalia hivi. Delay nilikuwa nitumia pale pale. Nilikuwa kuongeza hapa ni equalizer, lakini pia na soft creep kwa ajili ya kuongeza ujazo. Kitu kingine nimepiga ni string. Hizi ni orchestras, lakini zinalia kama strings. Zinatokana kwenye citrus. Kingine ni citrus hapa. Naingia kwenye orchestra, orchestra 1 hii. Nilipiga namna hii. Hapa kitu ambacho nikuja ku add hii hapa equalizer, nika add EQ kwa ajili ya separations, sterilizations, lakini pia nika add na hii hapa fruity filter. Kwa hii settings nikatumia settings nikaiweka, basi nikawa nimelizika, then nikaipunguza sauti kidogo kama hivyo. Baada ya hapo nikapiga pad. Hii pad ni sample pack kama unavyoiona. Hii ni nilidownload mwenyewe katika zile sample zime download, lakini the way pad na sound nilipenda, that is why nikaichukua. Nimepiga tu kama ambavyo nilipiga kwenye kule kwenye strings, sema nikaishusha kidogo. Hapa nimeweka mode band compressor kwa ajili ya kuongeza mgandamizo, lakini pia nikaweka equalizer, nikakata high kidogo. Okay, after that nimekuja kupiga kitu kingine, ni pulit.
hii inaitwa, niingia kwenye fat things, niingia kwenye 80 is power. Hiki ni kitu ambacho nikipiga mwenyewe hakipo kwenye beat, yani kipiga kwa ajili ya ku, nilipenda the way intro iwe nani, chorus kidogo iwe ina kitu cha ziada, nilipenda. Yeah, nilipenda hivyo, ili hivyo, lakini pia niliweka equalizer kidogo, ingakata haa nyingi kidogo, yeah, kulingana na sauti ambayo nimesikia. Lakini nikaongeza kitu pia hapa kutoka kwenye citrus. Yeah, kwa ajili ya kuipa company kidogo, maana niliona ipewe kwa ujazo kama nitazipiga zote kwa pamoja. Oh, kitu kingine nilichopiga hapa ni bass. Sasa inatoka kwenye Ample Bass P Lite 2. Yes, ilikuwa na sound kama hivi. Hivyo hapo kwenye bass niliweka hii hapa mati band kwa ajili ya kuongeza mgandamizo, lakini nikaweka hii equalizer pia, nikaweka hapa kwa ajili ya kuiboost fruity blue blood overdrive. Yeah, okay, another thing is percussion. Kama unavyoona percussion ilikuwa tu ni simple tu kama hivi. Yes, pamoja kidogo. Okay, hivyo tu. Oh, lakini pia lile gitaa nilipiga tena kwa namna nyingine, kama hivi, lile electric kutoka kwenye morphine. Nipiga hivi simple. Okay, simple tu, nika nimeshalipiga kinamna hiyo. So vitu vikawa vimeisha kama kawaida. Kaingia hapa, kuna hichi hapa kitu, hiki ni sample. Unaweza kaitengeneza pia. Kwa tutorial zijazo nitakuja nifundishe namna ya kutengeneza bass iweze kulia namna hii hapa. Hii kwa vile ni kwa nayo ni sample tayari, kabidi niweke tu moja kwa moja. Kitu kingine ingia hapa bass, pia kuna hii hapa, lakini pia kuna jingle. Jingle yangu mwenyewe. So tunaenda kulisikiliza beat. Jamani ndugu zangu, usisahau kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Comment kama kuna kitu au unaona kuna mahali huenda nimekosea, tunaelekezana. Asante sana, nashukuru sana kwa kunisupport. My name is Joe Foxa. Don't forget to subscribe to my channel. Yeah. So, welcome. Foxa. Thank you.
Fox Beat.